mimi nawaomba viongozi wote, katiba sio yetu peke yetu kama viongozi. Katiba sio lazima maoni ya kiongozi iwe ndio maoni ya maana. Maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Kwa hivyo tuache fujo mingi na kiburi mingi na vishindo. Tukubaliane ya kwamba katiba ni yetu sisi wote. Rais alisema kule Bomas, tutafute consensus, tutafute uwiano, tuelewane. Yale mambo yako pale, tusiweke ubinafsi. Sio mambo yangu mimi nataka ndio lazima. Sio mambo ya ule mwingine ni lazima. Sio mambo ya ule mwingine ni lazima. Tunataka mambo ambayo inaguza watu wengi ndio tupitishe. Let us not drive the country into a divisive engagement. The president and all of us have said, let's look for a consensus that will bring the views of the majority together. And I dare say that it is possible for us, if we eliminate selfish interests, it is possible for us to arrive at a consensus so that we can drive this process, unify the country, avoid unnecessary division. Even when we go to a referendum, let us have a non-contested referendum. There is no gain for anybody to drive us into an us versus them, winners versus losers, this group versus that group. It only helps to divide the country, and it is unnecessary. Let us accept that a good idea will give way to a better idea. That is how we are going to make Kenya better. Tusikubali ya kwamba tupiganishwe. Ati watu waseme hii msimamo yangu ni ya lazima. Why? Wewe msimamo yako ni ya lazima, kwani wewe ni nani? Sisi wote ni wa Kenya jameni. Na hakuna mtu amealikwa Kenya. Hakuna mtu ni mgeni hapa. Hakuna mtu squatter Kenya. Sisi wote ni wa Kenya na tuko sawa. Kwa hivyo mimi nawauliza viongozi wote, tuache lugha ya lazima. Tuache lugha ya kusema ya kwamba ni hivi na ni hivi, na kama sivyo tutengane. Hapana. Let's find the place where we can all have consensus, and it is possible for us to have a win-win referendum.